This bitch. I gave him money. It wasn't enough, right? You decided to tell my boyfriend our little secret. That's not all. You fucking proved it. What's not happening in this house? Sarah, I wanna sisi wazazi wako ni sana. Habari zako tunazo. Paka kitendo ulichokifanya juzi sisi tunajua. Alafu ongea naye huyu mtoto wako. Huyu mtoto ameharibika kabisa. Mume wangu, niongee nini zaidi ya hivi nimemwambia? Muache dunia imfunze. Na ulimwengu utakufunza leo. Hebu nini, nitarishie kombe cha kahawa tafadhali. Nasikia hata kichwa kinaniuma. Haya mume wangu. Thank you.
snitch ass bitch. She is not the one. You got the wrong person.